GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kufuatilia kila habari ambayo hapa inakuwa inakujia. Unafahamu kuwa michezo ya ligi kuu imepumzika kwa muda kupisha michuano ya kombe la michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa timu za taifa. Sasa kikosi kikubwa kabisa ambacho kimechaguliwa cha timu ya taifa, wachezaji wengi sana wametoka katika club ya timu ya Simba Sports Club, na miongoni mwa wachezaji wao ni Aishi Manula, lakini pia vile vile kuna Israel Patrick, kuna Mohamed Hussein Shabalala, kuna Kennedy Juma, kuna Jonas Mkude, kuna Mzamiru Yasin, kuna Erasto Nyoni, kuna John Boko, lakini pia vile vile kuna Kibu Dennis, mchezaji ambaye alikuwa na sakata la uraia. Lakini pia vile vile wachezaji wengine ambao wametoka kwenye klabu ya Simba wamepata nafasi ya kucheza kwenye timu zao ni kuna Peter Banda kutokea Malawi, kuna Mzambia huyu anaitwa Ral Bwalia, lakini pia vile vile kuna Uganda Tadeo Luanga, lakini vile vile kuna Mrwanda Medi Kagere, kuna Mkenya ambaye ni Joshe Unyango, lakini pia vile kuna Mkongo ambaye anafahamika kama Inonga Baka. Herieki Inonga Baka, moja ya wachezaji wazuri sana. Mimi nakukumbusha tu ili mradi upate details nyingi sana kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV, basi wakati wako ni huu. Subscribe right now katika YouTube channel yetu, itakuwa rahisi wewe kupata kufahamu yale ambayo yanakwenda kujiri haswa katika masuala ya kimichezo. Nakukumbusha tena na tena, hii ni GenX Online TV. Michezo inakaribia, tarehe 7 timu ya Tanzania itacheza moja ya mchezo mzuri sana, na kusupport chama la Tanzania, basi kuwa miongoni mwa watu ambao wana subscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi uweze kupata highlight na matukio mengi zaidi ambayo yanakwenda kujiri katika masuala ya kisoka. Mimi nakukumbusha tena na tena, usiache ku subscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi upate kufahamu yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea, yale yote ambayo yanakuwa yanajiri. Moja ya vitu muhimu zaidi ni kuwa na sisi, yani kuwa active kufahamu yale ambayo yanakuwa yanaendelea. Wachezaji ambao wamechukuliwa na kikosi cha timu ya taifa unawaonaje? Wana ubora? Wamekidhi vigezo? Tuma comment zako kwenye YouTube channel yetu, hapo utakometisha yani ile kilo bao.